Hii ni Fact Finder. Mambo vipi mfuatiliaji wa Fact Finder ya Boresha Radio? Karibu tena kwenye session nyingine ya Fact Finder kama ilivyoada. Hivi ushawahi kujiuliza tungeishije kama tusingekuwa na ujuzi wa kuandika? Yaani kama babu zetu wasingegundua huu taalamu. Maisha yangekuwaje kama si kuandika? Tusingekuwa tunafurahia kazi za Ngugi wa Thiong'o na washairi wengine vile walivyoziandika kazi zao. Kama si kuandika, tungejulia wapi mafundisho ya Mola wetu? Na wapi tungetunza kumbukumbu zetu kuhusu Zaburi, Torati na Qur'ani tukufu? Kuandika ni sehemu muhimu ya lugha yoyote duniani na inaweza kuwa moja ya juzi muhimu zaidi ambazo wanadamu wamewahi kugundua. Ikiwa wewe ni mtaalamu wa lugha, basi uandishi utakuwa wa muhimu sana katika kazi yako. Inaaminika kuwa lugha inayozungumzwa iliibuka makumi ya maelfu ya miaka kabla ya kuzaliwa kwa maandishi. Ushahidi wa asili wa mwanzo kabisa kuhusu uandishi unatoka karibu miaka ya 3000 BC, yani before Christ, huko nchini China na Misri, ambako wanadamu waliishi kwa vizazi kama wawindaji hadi walipogundua kwamba wanaweza kukuza chakula chao wenyewe. Basi hapo kikazaliwa kizazi kingine cha wakulima. Binadamu wakaanza kuwa na uwezo wa kumiliki zaidi ya kile wanachoweza kukibeba mgongoni mwao. Na hiyo ilimaanisha kwamba uzalishaji wa mali uliongezeka, na bila shaka ndivyo pia tamaa ya kujimilikisha wao wenyewe iliongezeka. Basi hapo binadamu wakaanza kufuatilia njia ya kuashiria kuwa mali za eneo fulani zinamilikiwa na watu wengine. Alama zilichongwa kwenye mawe ambayo yalitumiwa kuhesabu na kuweka rekodi ya mali, na punde sipunde watu walianza kuandika na kutengeneza sanamu katika udongo kwa kusudi lile lile. Kabla ya kuundwa kwa alfabeti tunazotumia leo hii, kuliwahi kutumika mifumo mingi sana ya uandishi, kama vile pictogram, ambapo picha mbalimbali zilitumika kuonesha ishara kama vile wanyama hatari. Lakini pia kuna cuneiform, ni mtindo wa kuandika uliotumika sana Mashariki ya Kati kwa Wasumeri na Mababiloni, na kutumia alama kuwakilisha sauti. Kwa karne nyingi nadharia mbalimbali zimeendelezwa ili kueleza asili ya maandishi na uandishi wa alfabeti. Tangu nyakati za zamani, suala la uchunguzi wa kina umeendelea kufanyika. Wagiriki na Waroma waliwahi kuandika kwamba Wamisri, Waashuru na Waibrania ndio waliogundua alfabeti. Hii ni Fact Finder. Makala hii imeandaliwa na Brown Brown Jr. na kuletwa kwako nami Mo Salim. Unaweza kufuatilia Fact Finder kupitia mitandao yetu ya kijamii, yani YouTube, Instagram, Twitter na Facebook @Boresha Radio.